kwa hiyo ni mwana wa Mungu. Vichaka vimechomeka. Ambie watu watatu vichaka vimechomeka jamani. Vichaka vimechomeka sio? Vichaka vimechomeka sio? Vichaka vimechomeka. Tutakuwa na keisha kwa aposto usiku. Itakuwa ni ibada ya mafuta. Utapata mafuta kwa shilingi 300. Heri nipoteze 300 na mtoto wangu apate kazi ya milele. Heri nipoteze 300 na shamba langu lirudi. Heri nipoteze 300 na figo zangu zipone. Heri nipoteze 300 na maisha yangu yalindwe. Ambia mwenzako tarehe 27 itakuwa ibada ya kupakwa mafuta. Mwambie itakuwa ibada ya kupakwa mafuta. Tutakuwa wapi? Najua ni mbali. Kama ni mbali kwako, tuma mtu akuletee mafuta na ufuate sheria na maagizo. Hiyo mafuta itakusaidia kama utafuata sheria. Fata sheria. Na mafuta ichukulie shilingi moja, shilingi 300. Praise God. Ambia mwenzako 300. Kwanza watu wa hiyo siku natapata 300, sababu mimi mwenyewe nimegharimika moja 300 kuchapisha na kuweka kwa containers imezidi 300. Lakini nimekutengeneza kwa nataka ushinde. Mofaya. Ambia mtu moto zaidi. Ambia wamechomeka. Fungwe huyu, Mungu afungwe wote ambao Mungu amewaguza na nyinyi wote na kwa malaika na kwa leno na kwa washindaji wote, Mungu abariki sana. Hallelujah. Hallelujah. That grace. Oh Lord Jesus Christ. Hallelujah. Tuachie pasa wa hapa na ovasia, sijui ovasia pia ni wageni. Tuachie mchungaji wa hapa afanye mambo yake na washirika wake na viongozi wake. Sisi tukiangalia sai sawa sawa. Yes. Pea jioni yako namba ya posto. 07 18 61 61 69.